Vijana ria. Vijana ra. Wazee tibim. Wazee tialala. Aya, wacha niwaeleze hawa majenzi tibim. Majenzi tiagas. Aya. Ile auditor general anakuja kwa kuaudit. Asipopata marisiti, inaleta shida. Lakini uzuri tu ni ya kwamba, list zenyu zote, nambari ya simu, na shule, iko. Iyo nini yote iko, iyo list ya wale wote ambao walio pata bursary. Iyo list yote iko. Iyo list, ndio pia inatumiwa kwa auditor general. Wakishuku kama kulikuwa na shida, ati bursary haikupeanwa, watakupigia simu na wapigie shule simu. Kuconfirm kama ulipata bursary ama hukupata bursary. Iyo iko very transparent, lakini iyo ni njia refu. Njia rahisi ni wewe sa zile umepewa iyo bursary. Ukienda shule, tafadhali nirudishie receipt, inaitwa acknowledgement receipt. Ama iyo receipt yenye utapewa shule, nirudishie ili nipeane time ya auditing. Kwa sababu siwezi kuja kwako kuomba receipt, siwezi kuja kwa kila mtu hapa kuomba receipt. Tunaelewana vizuri? Lakini bursary ya Embakasi East, mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio the most transparent way ya kupeana bursaries hapa nchini Kenya. Sasa, wanaloa savana mpo. Sasa, last time venye tuliwapatia checks, kuna shida kidogo yenye natokezea. Na shida inatoka kwa wananchi, si kwa kwangu ama si kwa ofisi. Sasa zile umepewa check ya bursary, tafadhali wewe wacha hiyo wando, wachana na hiyo biashara hapo. Tukishapeana checks, wazazi wanafaa wachukue hizi checks, unapeleka kwa shule ama unapeleka kwa bank. Ukipeleka kwa shule, kuna receipt unapewa ambaye inaitwa acknowledgement receipt. Unaelewa? Ili hiyo shule ina acknowledge ya kwamba wamepata bursary. Hiyo receipt si yako. Inafaa unairudisha kwa CDF office ambayo iko Greenspan Mall second floor. Lakini wengi wetu bado wako na hizo receipt kwa nyumba. Sa zile audit inakuja, auditor general akituma watu wake, anatuma kwa ofisi kufanya audit. Sa zile inafanywa audit, hizo ndio receipt yenye wanaangalia kama bursary ilipeanwa ama haikupeanwa. Sema ni ya kwamba bursaries hapa Embakasi East constituency, na ninasema mbele ya wana Embakasi East ambao wako hapa, bursaries tunapeana in a transparent way. Kila saa tunakuja hapa, kila mwaka tunapeana forms kwa kila mtu, na mimi mwenyewe ndiye upeana hizi forms. Kisha tunafanya vetting, na vetting inafanywa na committee ya bursaries. Wananchi asanteni jamani, nyinyi ni watu wa nguvu na mmetupa tempo. Wewe ndio akunenge bwana. Hapo tajamu na historia kupitisha watu hapa. Wale historia kupitisha watu hapa. Watu wakoja wao. Kama vitu vya hapa kama shule. Unaona hii moto ile mbepeo. Kwa kama zakaya hapa. Kuna wengine wanajibani za kaya hapa. Hawajui kwa mitu. Cheki italetwa baadaye.
Asanteni kwa kutusubiri. Tumengoja signal, tunajua kwa area, amekaribia amefika. Kwa hivyo tumengoja tu signal tuanze. Wakati rais atafika jamani, tumekubaliana ni shangwe na sherehe. Leo ni siku ya toe bursary from 35% to 48%. So niliongeza 13%. Kwa sababu lazima nitumie akili. Lakini before nifanye hiyo reallocation, inaitwa reallocation. Before nifanye hiyo, lazima niandikie barua NGCDF pale juu. Naandikia watu wa CDF, CEO ofisi yetu pale National Government Constituency Development Fund. Lazima niwaandikie kwa request, na niliwaandikia kwa request. Alafu wali approve. Si hiyo ni legal? Hiyo inaeleweka, si ni kweli? Karibu ha. Wa mama mne. Asanteni sana.